Ebwana ni kutoka katika viunga vya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge Mwekau, ukipenda kuwakaribisha bestia wote waliochaguliwa kujiunga na chuo hiki kwa ngazi ya certificate mpaka degree. Chuo tayari kimefungua na kipo tayari kupokea vijana. Hivyo vijana hao watafika kutokea mikoa mbali ambapo watashuka stendi, chuo kipo karibu kabisa. Utachukua daladala yako mpaka chuoni, utakutana na uongozi serikali ya wanafunzi chini ya rais wake bwana Christopher Ditram na waziri mkuu Omar. Kijana atafanyiwa mapokezi ya kutosha ya kuanza masomo yake ya mwaka wa kwanza. Chuo kina mandhari safi na ya kuvutia. Pia kwa niaba ya uongozi wa serikali unapenda kuwakaribisha sana vijana wote kuja kujiunga na chuo kikuu cha Mwenge Catholic University, kuwa ni sehemu salama kabisa na safi kwa ajili ya taaluma yao.